imetoka kwa mtoto wangu hapo Mwingi, imefika hapa kwa Ngali, kutoka Kitui kuja Mwingi ni shilingi 300. Na sasa nimepewa pea ya kuenda nyumbani mpaka Kitui, na nimepewa 300. Kufika kwa Ngali nimeitishwa 500. Na hiyo 500 haitanifikisha. Hiyo fare haitanifikisha nyumbani, nikifika Kitui ninafaa niingie Ngali nyingine mpaka niende nikafike pangu Mpitini. Na sasa ile pesa nilikuwa nazo nimenyanganywa hapo kwa Ngali. Sasa sisi wananchi tutafanya nini kwa hii dunia, maana sisi tuko na shida sana kwa ajili ya hiyo ugonjwa. Sasa ni ya serikali iangalie wananchi watafanya nini, watakufa wakiwa wameumia au tutafanya nini? Kama wamekuja kutuumiza au kuja kutuua, watafute ni wengine watumalize, lakini si kuja kutuangaisha hapa na pale pengine. Kwa hivyo tukuonyesha kwamba hiyo ugonjwa sio ugonjwa wa kamili, ni kuonyesha kama walikuja kutuharibu sisi wananchi wa Kitui. Maana kwanza hakuna kazi, wakina mama kama sisi tunafanya kupewa ile pesa na watoto, na ile pesa ni kidogo. Sasa ukifika kwa Ngali unanyang'anywa, ukifika nyumbani watoto wanataka kula. Sasa utafanya nini? Unafanya nini? Sisi tunaona sisi wana nchi tunaumia sana, tunaomba serikali ituangalie, na ikikosa kutuangalia sisi tutaangamia kabisa kabisa kabisa, sisi tuona kama tutaangamia.